Pape Osman Sako ana mapenzi ya dhati kabisa na Simba. Hii ni Mock Sports, tunaendelea kukuletea yale ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Endelea kuwa nasi kwa kusubscribe na kucomment, kulike, lakini bila kusahau kubonyeza alama ya kikengele ambayo itakutambulishia video mpya ambazo zitakuwa zikitoka ndani ya Mock Sports. Ukiingia kwenye Instagram page ya bwana Pape Osman Sako, utagundua amebadilisha eneo dogo tu ambalo lilikuwa likimtambulisha yeye kama ni mchezaji wa Simba. Ameacha pia sehemu ambayo inamtambulisha kama mshindi wa goli bora la CAF Champions League la mwaka 2022, lakini kitu pekee ambacho kakiacha ni profile picture yake, ambayo alitakiwa kuweka profile picture ya timu yake mpya. Lakini mpaka leo, cha kushangaza, Sako ameacha profile picture ambayo inamtambulisha kama mchezaji wa Simba, na hii ni kuonyesha ana mapenzi ya dhati kabisa na timu yake ya Simba.